Habari, karibu sana Achieve Finance. Na naomba nikufahamishe kitu ambacho utakuwa unakijua, labda utakuwa umesahau ama nikuzidi kukufahamisha kama haukijui, ni kwamba SACCOS ni aina mojawapo ya uwekezaji nchini Tanzania ambayo inamruhusu mwanachama kuwa mmiliki wa SACCOS. Unapokwenda kuwekeza katika SACCOS kwa kuwa mwanachama, wewe unakuwa mwanachama ndio, lakini pia unakuwa ni mmiliki wa ile SACCOS. Na tunafahamu sio kila aina ya uwekezaji inatoa hiyo fursa. Aina nyingine ya uwekezaji ambayo inatoa hiyo fursa ni kwenye hisa. Ukinunua hisa za kampuni yoyote, inakuwa wewe ni mmiliki kwa kiasi kile ambacho wewe umefanikiwa kununua hisa katika kampuni husika. Lakini tunajua kwa mfano ukienda kununua bondi za serikali kupitia BOT, hauwezi ukasema kwamba wewe unaimiliki BOT. Hapana, au wewe unaimiliki serikali. Hapana. Hivyo hivyo ukienda kununua vipande vya UTT ama Faida Fund, hauwezi ukasema kwamba wewe unaimiliki UTT ama Faida Fund. Hapana. Wewe utatambulika kama mshirika katika nini? Katika uwekezaji. Na kwenye bond, wewe utafahamika kama mtu ambaye unaidai serikali na serikali itakuja kukulipa baadaye. Lakini katika SACCOS, wewe ukisemekanika kwamba ni mwanachama wa SACCOS fulani, basi tambua ya kwamba wewe ni mwanachama ndio, lakini wewe pia ni mmiliki wa ile SACCOS. Karibu sana. Nataka leo nikufundishe baadhi ya vitu pia kuhusu SACCOS. Tuko na series nzuri inaendelea pa Chief Finance ya kufundishana, kuelimishana, kupeana taarifa kuhusu uwekezaji aina ya SACCOS. SACCOS ni nini? SACCOS, tunasikia ngome SACCOS, TRA, SACCOS, TANESCO. SACCOS ni nini? SACCOS ni kifupi, kama inavyoandikwa ni kifupi. S-A-C-C-O-S. SACCOS ni kifupi. Kwa hiyo SACCOS kwa Kiingereza inamaanisha Savings and Credit Cooperative Society, ikiwa moja. Au unaweza kusema Savings and Credit Cooperative Societies kama zikiwa nyingi. Lakini kwa Kiswahili tunasema ni ushirika wa akiba na mikopo. Sawa, ni ushirika wa kuweka akiba na mikopo. Maana yake ni watu ambao wanakuja pamoja wakiwa na lengo la kuweza kuweka fedha zao pamoja kisha wao kukopeshana. Sawa, ndio maana ile credit. Kule kuweka fedha pamoja ndio maana ya savings. Na kule kutoa mikopo kwa wale wanachama ambao ni wamiliki wa SACCOS. Sawa, kule kutoa mikopo ndio credit. Sawa, na cooperative ni ule umoja, kwamba tumekuja pamoja, tumecooperate, kwa hiyo tuko katika jumuiya na tuko pale kwa malengo maalum, kwa hiyo tunaweka akiba alafu tunapeana nini? Tunapeana mikopo. Kwa hiyo anasema kwamba SACCOS ni asasi za kifedha. Nikajiuliza asasi ni nini? Asasi kwa maana yake ni chombo kikubwa kama ushirika vile, ambayo lengo lake kubwa ni kuhudumia watu katika jamii. Kwa hiyo tunaposema kwamba SACCOS ni asasi ya kifedha, kwa sababu mwisho wa siku lengo kubwa la SACCOS ni kuihudumia jamii. Jamii ya wale ambao wamekuja pamoja ili kuweza kutimiza malengo yao ya kuweka akiba na kukopa. Kwa hiyo sasa hao ndio jamii ambayo inakwenda kuhudumiwa na nini? Na SACCOS. Kwa hiyo tutakuwa sahihi sana pale ambako tutasema kwamba SACCOS ni asasi ya kifedha. Sawa. Na hawa watu wanakuja pamoja kufanya nini hasa? Tushakushasema kwamba wanakuja pamoja ili waweke akiba na kisha waweze kukopeshana ili waende wakatimize mambo ambayo wanataka kwenda kufanya. Lakini wakati mwingine wanaweza wakaja pamoja si pase kwa ajili ya kuweka pesa na kukopa, lakini ni kwa ajili ya kufanya biashara pamoja, alafu kisha wakagawana ile faida inayotokana na biashara ambayo wameifanya kwa pamoja. Sasa hawa watu ambao wanakuja pamoja ni kina nani? Ni nani hawa ambao wanakuja pamoja kutoka sehemu tofauti tofauti ili kusudi kutengeneza huo umoja wa kuweka akiba na kisha kuweza kukopeshana? Hawa wanaokuja pamoja hawa ni watu ambao wanafungamana, wanafungamano la aina moja, wanafungamano linalofanana ambayo tunasema wana common bond. Hiyo ndo maana ya fungamano. Fungamano ni kile kitu ambacho kiko common kwa kila mwanachama. Mimi nikisema niko kwenye SACCOS ya pengine ya TANESCO, maana yake fungamano la kila mtu ambaye atakuwa kwenye TANESCO SACCOS ni kwa sababu yeye ni mfanyakazi wa TANESCO.
Ama unaweza kukutana na SACCOS ambayo wanasema wao ni chama au ni SACCOS ya marubani Tanzania. Kwa hiyo ina maana kila ambaye utamkuta kwenye kile chama, common bond ya kwake ama fungamano la kwao ni kwamba kila mmoja wao ni rubani wa nchini Tanzania. Tunaposema kwamba hii ni SACCOS kwa ajili ya usalama wa raia, ama hii ni SACCOS kwa ajili ya kina mama wa biashara ndogo ndogo katika soko la Kariakoo, utakuta kwanza wote biashara ndogo ndogo, lakini pia wanapatikana kwenye ile locality ya Kariakoo. Sawa? Kwa hiyo ni lazima hawa watu wawe na kitu ambacho kipo common kinawaleta pamoja. Kuna SACCOS zingine ni SACCOS za wanafunzi ambao walisoma zamani shule ya msingi moja. Kutoka mwaka fulani paka mwaka fulani wamechagua kwamba kuanzia waliosoma mwaka 70 paka mwaka 80, hiyo miaka 10 hapo, yoyote aliyepita kwenye shule fulani, kwa mfano Tosamaganga, anaweza akaamua kwamba wakawa na Tosamaganga SACCOS ya wanafunzi wa zamani wa mwaka 70 mpaka 80. Hiyo ni fungamano kwamba wote regardless sasa hivi wanafanya wapi. Inawezekana wengine wako serikalini, wengine wako private sector, wengine wanafanya biashara binafsi, wengine tu wako nyumbani, labda wanatuzwa na waume zao, lakini wakawa ni wanachama katika hiyo SACCOS ya Tosamaganga kwa sababu walisoma kule Tosamaganga. Kwa hiyo hawajachagua kama sehemu zao za kufanya kazi leo ndo wakatengeneza SACCOS. Wewe fanya unakofanya, lakini as long as ulipita Tosamaganga. Lakini kama tukisema wafanyakazi wa TCRA SACCOS, manake ni wafanyakazi, tukisema kama ni TCRA SACCOS, manake ni SACCOS ya wafanyakazi wanaofanya kazi TCRA na taasisi zingine ambazo wamezikubalia ziingie bado, ambao pia wanafungamana kama TCRA CCC. Lakini uwezi kukuta katika SACCOS ya TCRA kuna wafanyakazi wa TRA kule ambako wako, au kuna wafanyakazi wa taasisi nyingine labda kama kwa special reason, lakini sio hivi hivi. Au uwezo kukuta kwa mfano kama ni SACCOS ya wanajeshi, uwezo kukuta mtu anafanya kazi kwenye shirika la security, ni mlinzi kwenye security, yupo kwenye SACCOS ya wanajeshi. Haiwezi kutokea kwa sababu pale hakuna nini, hakuna fungamano linalofanana. Na SACCOS wanasisitiza sana kuhusu fungamano, kwa sababu kama tutakuwa tuna fungamano linalo fanana, maana yake ni rahisi sisi kuwa katika umoja, ndo cooperative, lakini rahisi sisi kusimamiana na kufuatiliana kwa sababu tupo katika kitu kinachotuunganisha na kinachofanana. Natumaini mpaka hapo umeelewa maana ya SACCOS. Kwa hiyo SACCOS ni tumesema ni ushirika wa akiba na mikopo, ama ni chama cha ushirika cha akiba na mikopo, ama tunasema ni Savings and Credit Cooperative Society. Kwa hiyo leo nimekupa maana ya SACCOS na nimekupa fungamano ambalo linawaleta watu pamoja mpaka kuweza kufanya nini? Kuweza kuanzisha SACCOS. Aidha mlisoma pamoja, mnafanya kazi pamoja, mnafanya biashara pamoja, inawezekana ikawa ni familia, inawezekana kwa kuna SACCOS ya familia ya Kimaro. Unajua, lakini pia kwenye baadhi ya dini au makanisa wanakuwa na SACCOS za kanisa. Kwa hiyo usije ukashangaa ukasikia labda kanisa fulani lina SACCOS yake. Yes, kwa sababu ni SACCOS ya kila anayeabudu kwenye lile kanisa anaruhusiwa kuwa na SACCOS, ili kusudi tunakuja kwenye kanisa tunapata kuhudumiwa kiroho, lakini pia kifedha tunahudumiwa na SACCOS yetu ambao wana kanisa. Tumetoka sasa kwenye kanisa, tumekuja hapa, tumetengeneza SACCOS ambayo hii inaweza ikawa ina run kwa ajili ya profit. Kumbuka kanisani hatufanyi biashara, wala hakuna ambaye anafanya for profit, lakini tukaja baadaye tukawa na SACCOS yetu sisi ambao tunasali sehemu fulani, dhehebu fulani, la mji fulani, kitongoji fulani, kijiji fulani, tuna SACCOS yetu ya kikanisa. Sawa? Au tuna SACCOS yetu ya kishule, au labda ni SACCOS ya, kwa mfano kuna SACCOS ya wanawake wahasibu Tanzania. Kwa hiyo unakuta ile common bond ya wale ambao wana SACCOS ya wanawake wahasibu Tanzania, ile SACCOS yao huwezi kukuta mwanamke daktari kule, kwa sababu ile ni SACCOS ya wanawake wahasibu Tanzania. Unaelewa maana ya fungamano eh? Kama wanawake madaktari Tanzania wanataka ya kwao, wataenda kuanzisha SACCOS ya wanawake madaktari Tanzania, au SACCOS ya wakunga Tanzania. Sawa? Kwa hiyo kila mwanamke ambaye ni mkunga, au kila nesi ambaye ni mkunga, yule tu mkunga anaenda kwenye SACCOS ya wakunga Tanzania.
Kwa hiyo hiyo ndo fungamano la pamoja ama fungamano linalofanana ama tunasema common bond. What is common among nyinyi ambao mmeamua kwenda kuanzisha SACCOS? Kwa hiyo leo tuishie hapo lakini baki hapa hapa. Yani SACCOS tutaichambua nje ndani na utajifunza sana. Na mwisho wa siku tunatamani kuona watakaofuatilia hii series either wamekwenda kuanzisha SACCOS zao kwa sababu tutawaambia faida nyingi zitokanazo na SACCOS. Ni matumaini yetu muende mkaanzishe. Kama hamfahamu mwanzisheje, mfuate taratibu gani, tupigie simu Achieve Finance tutakusaidia. Namba yetu ni 0753 820744. Asante, tuonane kwenye video inayofuata. Kwa heri. We'll be right back.